waliokubaliana wawili. Habari zenu mavino wa bwana, karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Tumekuwa na papa Masifa kutoka Uingereza. Leo nataka nikutuletee wimbo ambao umetoka, bado ni audio. Huu ni wimbo wa Riziki Semuna kutoka pale Australia. Huu dada kweli kiukweli ni moja kati ya watu ambao wanatusupporti sana sisi kama Masifa Entertainment, na sisi tukaona haina budi sana ya kwa sisi kuwaletea nyinyi mashabiki wetu ambao wanatusikiliza. Sio tu kusema kwa sababu sisi ni anatusupporti, ni kwa sababu anafanya kazi nzuri na nyimbo zake mara nyingi huwa anatoa audio. Na sasa hivi ana wimbo wa ndoa. Sisi wote tunajua ndoa, lakini sasa yeye anataka kutuambia maana ya ndoa. Na ndio maana ameanza na kutuambia aseme ndoa ni nini. So naomba uweze kuchukua nafasi kwenda kusikiliza kusikiliza wimbo huu wa Riziki Semuna kutoka pale Australia. Bia kusahau, kuna watu wengi wakati huu wimbo walikuwa wakiuliza kuhusu utatoka lini, lakini yeye ameandaa kama kitu kama cha ka challenge kwa wewe ambao utasikiliza. Na mimi sisemi mengi sana, au nisiseme mengi, nenda ukamsikilize kitu gani ambacho atatuambia kuhusu challenge hiyo, itakuwaje na ni vipi unaweza ukashiriki kwenye challenge. Na hata kama ukitaka kupata namba yake, tafadhali nitaenda kukutilia namba hapa chini, ambapo nitatia linki ya wimbo huu na namba yake, unaweza ukamtumia video yako ili uweze kushiriki kusupport kazi. Mmeshasema tuwasupport wasanii wetu, tuwasupport vijana wetu, tuwasupport dada zetu pia na waimbaji wetu ambao wanatuambia ndoa ni nini. Wanatuambia sisi ambao hatujaoa tuweze kujua kitu gani ambacho kinahusu kuhusu ndoa. So ningekukaribisha sana uweze kusikiliza wimbo na uweze kushiriki pia, au mwambie mwingine. Hii ni fasi za kuweza kuonyesha kama waimbaji wetu waweze kufanya kazi nzuri, tuko pamoja nao. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo umeshakuwa YouTube, nimeshaweka wimbo YouTube. Ule wimbo ambao umeuliza umeshakuwa YouTube. Kwa hiyo ingia kwenye akaunti yangu ya YouTube Riziki Semuna, utapata huo wimbo. Na wote ambao wako mafollowers zangu wote nawakaribisha, wimbo uko YouTube. Please msubscribe, mshare kwa wengine. Na lingine ni kwa ajili ya challenge. Kuna challenge inafanyika ya wimbo unaitwa Ujoji Leo. Uko YouTube kwa akaunti yangu ya Riziki Semuna, huo wimbo utaupata. Na hiyo challenge ni kwa ajili ya dance. Unatuletea dance tatu. Dance ya kwanza, ya katikati na ya kumalizia. Ukihitaji kufanya challenge unicontact, nitakuelekeza vizuri. Na hiyo challenge itakuwa na zawadi. Zawadi zipo, karibuni. Kilimanjaro Craft ndio mahali pekee ambapo unaweza kuta wajanja ambao wanapenda kupendeza, na wale wanapenda kuwa na muonekano mzuri. Na wewe pia ambao unasikiliza unaweza kuwa na muonekano mzuri, kama ukiwatembelea kwenye Instagram yao Kilimanjaro Craft. Pale utaweza kupata kuona design tofauti tofauti, na wewe pia ukaweza kuorder ya kwako na ukakuwa na muonekano mzuri zaidi na zaidi.